kuungana na wabunge wenzangu wote kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia wakati huu muhimu na nafasi muhimu ya kipekee. Kwa namna ya pekee pia naipongeza na kuishukuru sana serikali yangu kwa kazi kubwa iliyofanyika kote nchi nzima na hasa jimbo la Mbulu mjini, kwa sababu tumetembea sisi kamati ya TAMISEMI karibu mikoa yote na kazi kubwa imefanyika. Pongeza pia ofisi ya waziri mkuu na idara mbalimbali zilizoko chini yake pamoja na baraza zima la mawaziri kwa kazi kubwa iliyofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nichukue nafasi hii kutoa mchango kwa baadhi ya maeneo. Kazi kubwa imefanyika. Eneo la kwanza ni eneo la pembejeo kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pembejeo ya ruzuku tunaiomba sana serikali ije kwa wakati na kwa aina mbalimbali kwa kadri ya mahitaji ya wananchi na wakulima kote nchini. Eneo hili tukiboresha tutakuza uchumi wa wananchi, lakini pia kilimo chenye tija kwa kila mwananchi, na kwa kadri tunavyofahamu Watanzania walio wengi ni wakulima. Na eneo hili mara nyingi tumeboresha, kazi kubwa imefanyika. Ushauri wangu ni kwamba pembejeo ziletwe kwa wakati, lakini pia vile vifungachio vya kilo 25 kwenye mbolea ni muhimu sana kwa ajili ya uwezo wa wananchi na wakulima wetu, lakini pia ngazi za kata kuwa na mawakala kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji na ufikaji kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine kwenye kilimo ni jenga kesho iliyo bora. Hii BBT Mwenyekiti ni kwamba tumewekeza. Tunataka kuona matokeo na tulitarajia kwa sasa tunafika kwenye ngazi zingine za halmashauri baada ya senta kuboreka na vituo tulivyoanzisha. Eneo hili ni eneo tija sana kwa sababu eneo hili linagusa sekta hiyo ya kilimo, na kwa sasa tufanye tathmini ya jenga kesho iliyo bora kwenye kilimo na namna gani tunaondoa vikwazo vilivyoko na namna ya maboresho zaidi. Kutokana na muda Mwenyekiti, eneo hili tukifanyia kazi tukaleta matawi kwenye halmashauri zetu na kwenye wilaya itasaidia sana kwa sababu ya kupanua wigo, lakini pia kwa manufaa zaidi kwa Watanzania, hasa kundi hili la vijana na wakulima wenye nia. Eneo jingine Mwenyekiti ni ujenzi wa vyuo vya VETA. Tulijenga VETA kwenye halmashauri nyingi, tunaipongeza sana serikali. Sisi ambao hatukupata fursa hii tulipoambiwa FDC zetu kwa maana ya vyuo vya maendeleo ya wananchi vitakuwa VETA B, bado tunahitaji maboresho kwa ajili ya kukamilisha kwanza ujenzi ule wa miundombinu, lakini kuboresha mitaala na mwisho wa yote kuleta tija ili mwanafunzi wa vyuo vya maendeleo ya wananchi awe ni sawa na yule wa VETA katika taaluma wanayoipokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya barabara. Eneo hili tumeumia sana. Ni shukuru serikali japo tulipata wakati mgumu sana kule Mbulu mjini na Mbulu vijijini. Barabara ya Mbulu Garbabi ambayo imekwama muda mrefu, walau serikali imeanza kuchukua hatua ya kutafuta fedha haraka na kuweza kunusuru hiyo hali. Na mimi nadhani hao makandarasi tunaowapa kazi pia, kama tatizo ni malipo ya awali, basi tutazame eneo la kuboresha sheria zetu na malipo yale ya awali, ili tukishawalipa wale kwa namna ya pekee basi kazi ifanyike kwa wakati, kuliko mradi mdogo wa kilomita 25 unakwama kwa miaka mitatu. Eneo hili Mwenyekiti, nilifikiri ni Mbulu tu, kumbe nilipoenda Singida nikakuta kule Singida pia wamekwama kilomita 25, kule Lindi wamekwama kilomita 25, maeneo kadhaa wamekwama kilomita 25, miradi imesimama muda mrefu. Ombi langu kwa serikali ni kwamba itazame utaratibu wa namna ya kuingia mikataba na namna ya kulipa fedha za awali, ili walau miradi inayoanza ipatikane kwa wakati na gharama za ucheleweshaji na gharama mbalimbali tuweze kuepuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaipongeza ofisi ya waziri mkuu pia kwa mikopo ya vijana. Huu mradi wa mikopo ya vijana kutoka ofisi ya waziri mkuu bado haujaeleweka vijijini. Vijana wengi hawapo kwenye mtandao, vijana wengi hawaelewi hili fursa. Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana kuwe na forum kwa maafisa vijana katika halmashauri zetu, lakini na vipindi maalum vya vyombo vya uhabarishaji kwa maana media mbalimbali, ili vijana wetu wengi wafahamu swala hili la mikopo ofisi ya waziri mkuu, na kwa sababu fedha zile ni nyingi na zinasaidia vijana ili waweze kunufaika kwa namna inayowezekana. Fedha za TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mradi huko jimboni Mbulu na maeneo mengine tumekuta tulipokwenda Shinyanga. Tunaiomba serikali itazame utaratibu wa kuboresha fedha za TARURA na namna ya kuongeza fungu kwa fedha za TARURA. Fedha za mfuko wa jimbo
ni karibu miaka miwili zimeyumba. Tunaomba fedha za mfuko wa jimbo zitolewe. Kuna mradi umekwama sana kule Mbulu, na mpongeza Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, walau ule mkandarasi wa Mbulu mjini amepewa fedha juzi, lakini hatua hii imechelewa sana kwa zaidi ya mwaka, na ni mita 600 tu pamoja na daraja hapo katikati, lakini wananchi wamepata adha kubwa sana. Japo kuwa tayari serikali imechukua hatua, tunaipongeza serikali, lakini tutazame maboresho zaidi ili kuokoa hali hii inapotokea wakati fulani. Na fedha hizi za tozo na mfuko wa jimbo ndio fedha zinazotusaidia sana sisi wabunge wa majimbo, kwa sababu tunapotembea walau wananchi wanatuomba ahadi mbalimbali, lakini pia kwa namna ya pekee zinatutatulia kero kwa wananchi wetu. Tumeongeza barabara nyingi sana kupitia TARURA. Fedha za TARURA kwa sasa hazitoshi. Tunaiomba sana serikali itazame upya mafao ya wastaafu. Tunaipongeza serikali kwa mafao ya wastaafu. Wale waliokuwa wanalalamikia kikokoteo, serikali imesikia. Tunampongeza sana rais kwa kilio kile kusikika, lakini pia kuiboresha. Eneo hili la wastaafu, wale wa zamani wanalipwa 100,000 na kitu. Kwa hali ya kawaida, Mheshimiwa Mwenyekiti, 100,000 na kitu au 100,000 haimsaidii yule mstaafu. Kwa hivyo basi tulikuwa tunaomba kama inawezekana serikali itusaidie. Hawa ni wastaafu wazee waliotumikia taifa hili, na bado wanaiomba serikali yao iwaone kwa jicho la pekee, ili mafao yao ya wastaafu iweze kuangaliwa na iboreshwe kulingana na hali ya sasa, na wao wanakabiliwa na changamoto lukuki. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni malipo ya viongozi wa serikali za mitaa. Wenye viti wa mitaa na wenye viti wa vijiji tumewatumia muda mrefu. Hawa viongozi wameomba sana serikali, wameikumbusha sana serikali. Tumezungumza kwenye vikao, waheshimiwa madiwani, wote hao ni nguzo muhimu katika serikali yetu. Katika mwaka huu wa fedha kupitia bajeti zetu hizi, tuendelee kuona eneo hili lina umuhimu mkubwa wa kuweza kuongezea fedha, na walau wapewe hata kama ni kidogo, ili wao wajisikie ni sehemu ya viongozi wa kuchaguliwa. Lakini kila kinachofanyika, humkosi mwenyekiti wa mtaa, humkosi mwenyekiti wa kijiji, humkosi diwani, na wote hawa wanaunga mkono juhudi za serikali. Swala la ajira na usaili kwa vijana. Mwenyekiti, sisi tunaokaa na wananchi wachaguliwa tunasikia mambo mengi sana. Eneo hili la usaili limelalamikiwa sana na vijana nchini. Eneo hili litazamwe upya. Eneo hili linaliliwa, eneo hili limeumiza familia, wamekata tamaa kusomesha vijana, na kwa namna ya pekee tunaomba serikali itazame utaratibu mzuri ambao hauleti manunguniko, lakini pia kwa kuwa wao walishasoma wakapewa vyeti, eneo hili lisiwe kigezo kubwa sana. Inasikitisha mwalimu mwanafunzi anafundisha shule jirani, anakaa miaka 3 kwenye kufundisha, anafaulisha vizuri, lakini kwenye usaili hajafanikiwa. Yule aliyeko kijiweni, yawezekana Mungu amemsaidia, amefaulu, lakini kwa namna ya pekee unakuta yule kijana aliyeajiriwa hakuwa ametoa hata uzalendo wa kusaidia kizazi cha hao vijana walioko shuleni, na kwa namna ya pekee tunakatisha tamaa hao. Hebu tutazame vijana hawa wengi walioko kwenye kujitolea. Je, leo wakiondoka kwenye nafasi za kujitolea, nafasi hizo za kwao zitakuwa tumepata pengo kiasi gani kwa namna ya pekee, ili walau tuongeze jitihada za uzalendo wa watu kutumikia bila kujali anapewa nini. Na pamoja na hayo, Mwenyekiti, ninakushukuru, na kutokana na mambo mengi nilionayo nitachangia kwa maandishi. Naomba kuunga hoja mkono 100%. Asante sana kwa nafasi hii.